Windows activation si kitu cha lazima, lakini chaweza kuwa kikwazo cha kufanya baadhi ya vitu kwenye kompyuta yako. Si lazima? Ndiyo. Hivyo swali la kwanza kujiuliza ni hili: ni kwa nini basi tumetengeneza video hii? Niko hapa kukueleza mambo matatu ambayo hutoweza kufanya endapo hautafanya Windows activation. Sote tofahamu ni bure, lakini ni ofa yenye vikwazo kama vile WaterMark. Hutaweza kufanya update, hutaweza kubadili wallpaper na baadhi ya program hazitafanya kazi. Ili kufanya Windows activation, unatakiwa kufuata hatua 4 tu. Nazo ni: namba 1, deactivate Windows antivirus. Namba 2, download application iitwayo KMS Pico. Namba 3, install kwenye kompyuta yako. Na namba 4, activate antivirus. Baada ya kumaliza, furahia ulimwengu wa kompyuta. Kama umeipenda video hii, like, acha comment. Pia muhimu zaidi, usisahau kusubscribe.